Kuna moteli kubwa kubwa huku. Haikuwa kama food tester. Sindio? Haikuwa kama food tester. Chakula kipikwa yeye ndo anaitwa. Hello, you're watching Vyushi TV na juzi tuliona Boyna amepewa kazi pale NRG Radio kama presenter na watu wamereact differently kulingana na hiyo story wakisema watu wenye wamefanya journalism and mass communication like hawana future. So wewe kama mse wa journalism wenye umefanya journalism for 5 years, maoni yako ni gani? Mimi ningetaka kusema hivi. Unajua sometimes we Kenyans are not serious. Unaelewa? Kwa sababu nimefika mali tunaacha elimu. Watu ambao wamesomea kitu fulani alafu baadaye from nowhere tu mtu anaajiriwa kazi ambayo sio yake. Kwa sababu wezi niambia kwamba unaajiri mtu kwa kutrend kwa sababu anaposti picha na kula chakula kingi. Watu wamesomea kazi zao huku hivi mtu amesomea journalism, amekaa muda mrefu ajaye pata opportunity. How come mtu from nowhere tu kwa sababu ya kukula? Hiyo ni kiki yenye imeforsiwa bana. Yeye demo za ameforce. Ameforce na hiyo kitu bana mimi tunaweza sema bana NRG, si ndio? NRG Radio. Watafute mtu ambaye ni sahihi katika ile nafasi. Unaelewa? Yule kama kweli ana kipaji, kama kukula ndio kipaji chake. Kumtafutia station, kuna hoteli kubwa kubwa huku. Alikuwa kama food tester. Si ndio? kama food tester, hoteli kuna Sunrise Hotel, Wise Sands, five star hotel kibao. Alikuwa kama food tester, chakula kipikwa yeye ndo anaitwa. Hata kama Nairobi anakatiwa flight naenda paka kwa Mombasa. Anakatiwa flight to Nairobi, ana test food anarudi Mombasa. Lakini kupresent ata present nini? What? Basi pengine ana kama kupresent sasa. Lakini kumbuka pia NRG like time wakiselect walipost kwamba mtu mwenye anataka kuwa presenter NRG atengeneze video awatumie akiwa tag. Sasa si kila mtu alisend wakaselect. Sasa kwa hivyo aliangalia. Sasa kwa hivyo video nilikubalika tu ile video kwamba yeye anakula chakula kingi basi kujaza tumbo. Hiyo ndio video ambayo NRG waliona wakapenda. Unajua tuangalie ni haki na ukweli na usawa. Kwa hivyo pale wale bana. Zile video nikidhani ukiangalia hivyo unajua ziunda na sahili kuwa anafaa kuwa journalist. Lakini ukiangalia hili kuna video ukiangalia mwenyewe unajua kwanza huyu ndio mtu sahihi. Lakini kwa yule wake mimi naweza sema ni ujinga na ni upumbavu. Huwezi chukua unajua ile kama ile kufurahia chakula. Demu show yule demu anatumbogenda kule chakula. Mimi hizo video kwanza hata nimeziona. Ai kai. Sina appetite. Ni appetite. Hata kama kuna mademu anakula lakini yake hiyo yake bana hiyo hakuna. So una feel like I deserve your seat ama? Hiyo, oh demu mzee, hiyo kitu amepewa for free. Yaani nililetwa amepewa watu wani lakini sidhani it makes sense. Do you think like radio stations are sahihi like wanatumia watu wenye trend kuwapea kazi za presentation ama kuongea zanka. Sasa hivi wameacha watu ambao na elimu zao. Na hivyo ndio wenye wanafanya. Tumeona kwa watu tofauti. Sitaki kuwataja majina lakini tumeona kwa watu tofauti. Na wengine wamekupaka chachi. Watu wametoka chachi. Ni makomedia mpaka sasa hivi. Na ukiangalia ni nini? Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ame trend. Alitrend katika muda fulani. Kuonekana huyu mtu ame trend. Hii elimu sasa kwepo sasa hivi Kenya. Elimu watu hawaangali mtu professional ya mtu, wanaangalia mtu kutrend. So ukitrend, hata mimi nashangaa sana nikatrendikia shot utasikia mimi nimekuwa. Sina yani unakuta mtu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ni mfano wa kupatia. Kwa hivyo sasa hii wengi ambao wanajiriwa katika hizi radio stations ni watu ambao wana trend. Na wale watu ambao ni professional kazi yao wanaekwa kando kila kienda pale anaomba ana kazi. Okay, what are your view on the future of journalism and mass communication students? Watu wenye wamefanya journalism na mass communication, naona future yao ikoaje? Mimi najua mimi si Mungu. Si ndio? Mimi binadamu tu kama vile wengine. Maana sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na sote Mwenyezi Mungu anapanga maisha ya binadamu. Mimi kile ambacho naweza fanya naweza sema tu nawapatia hivyo zidi kuwa na morali, maana unajua kesho yako. Na siku zote unajua unaweza soma kitu fulani ikawa hicho kitu unachokisomea sisi ambao tutakuja kukusaidia. Kwa hivyo tu sisi sema waache wasifanye, wafanye. Lakini uwezi jua Mungu pengine amewapangia somea ile ni by the way ama unaeleza kwa by the way ukasomea kile kitu mshoe ukoje ukafanikiwa kiupande mwingine. Kwa hivyo usikate tamaa tu, wazidi kusomea vitu ambavyo visomea, mambo yatafuata kwa sawa. Hebu ongea na Boyna na pia NRG Radio. Boyna bana, hiyo ni ujinga unafaa unafanya. Kwanza NRG, you're not doing the fair thing. Lazima muangalie mtu mwenye amesomea, peani watu ambao wanastahili nafasi. Acheni kupata watu wenye yani hawana mtu hayuko professional la kazi. Mbona upewe kazi yenye uko professional nayo? Please NRG, mnanisikia?
patieni watu na deserve opportunity. Acheni kupatia mtu kwa sababu ati ameposa na kula chakula mingi. Na kama wewe uko ile udemo huyo ni nini? Hayo kama food tester hii Kenya, mpateni professional yake ni kukula, mpateni food tester. Kuna ma five stars hotels kibao, aingie huko afanye food food tester tu. Bas. Okay, let me know in the comment section on what's your opinion about this story ya Boina kupewa kazi pale NRG. And let's meet next time. Bye.